Na tukizidi kuangazia taarifa za mafuriko ni kwamba zaidi ya waathiriwa 7,000 wa mafuriko walio kambini katika eneo la Budalangi kaunti ya Busia wameendelea kuteseka na kujipata katika njia panda baada ya kukosa kugawiwa chakula cha msaada licha chakula hicho kukolea katika gala la kaunti ndogo ya Bunyala. Hii ni baada ya kukosa kuelewana kwa viongozi wa kisiasa ambao ni mjumbe wa eneo hilo Rafael Wanjala na waziri wa michezo Babu na Mwamba jinsi vyakula hivyo vitakavyogawiwa waathiriwa hao. Akizungumza na waandishi wa habari, Wanjala amedokeza kuwa viongozi wa serikali kuu wanania fiche ya kutaka kuiba vyakula vya msaada na kuacha wahanga wakiteseka. Nirudie hapo kwa Kiswahili. Serikali ya county imekuwa ikishikilia watu wale wanyonge. Liposa likuja na kadi ya Kang'ata Care kupatia wale wa mama ambao hajiwezi na wazee. Wawe na kadi kama ile sisi viongozi tuko nayo. Liposa tulikuja na uji wa watoto. Ndiposa tumekuja na inua mkulima ambayo ni kadi ya yule mtu wa chini kabisa. Lakini tulipewa advice ya kwamba tumshikilie pia watu wakati ya disaster kama wakati huu. Na hivi leo yule mtu ambayo yuko hapa na amekuwa assessed by Red Cross atapata usaidizi kutoka kwa County Government of Murang'a. Tutamsaidia. La pili, hawa watu ambao tusaidia hapa lazima wawe wamekuwa assessed by Kenya Red Cross na pia na the police na pia by the provincial administration, ili isiwe umutu tumeyaleta mtu ambaye ni rafiki yetu ama wamekuwa na njia ambao si ya haki.